amekuja hapa na tuko ndani ya ufalme na pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Tuko mfalme lakini tunapaswa ni tuko nje. Hapia sikii. Sema yote baba. Tuko ndani ya ufalme, tunapaswa ni tuko nje ya ufalme na wakati watoto wanapokuwa ndani ya ufalme wanakuwa wanafurahi. Ndugu mpendwa, tuko Uganda, Uganda kuko vitu ya ufalme sana. Uganda kwanza tulikuwa sisi wa refugee kule Uganda, Uganda tulikuwa mu Kampala ndani town pale kuko vitu ya marayoni sana. Inatawaliwa na kuko ba president na kuko wafalme vile vile wanatawala. Uliza Pastor Thomas kuko fasi balikuwa namuita Kabaka. Kabaka njo mfiko mfalme wa Baganda. Iko na eneo ya kwake kunyumba yake nisikudanganye ile fasi. Lupango balijengaka na mabriki naenda iko na mashamba mule ndani ya mikomba manini. Ni lupango kabambi sana. Nani aingie basi bako na paita Lubiri. Njoo wanaita Lubiri. Kwa nani kwa mfalme? Lakini wewe uko ndani ya hiyo mfalme, bali uone kama wanaona namna gani. Wako na raha, wako kucheza, wako kufurahi, kila siku michezo kwa mfalme wanacheza, wanafanya maisha. Hawakustahili. Basi enendeni hata nchi
hata njia pana za barabara na wote wote mwaonao waiteni arusi. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote walio waona waovu kwa wema. Arusi ikajaa wengi, lakini walioingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, wakaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la arusi. Akamwambia, rafiki uliingiaje humo? Rafiki uliingiaje humo nawe una vazi la arusi? Naye akatekewa. Mfalme akamwambia, watumishi, mfungeni mikononi na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno, kwa maana waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache. Hata nitaingia ndani ya somo la hii Kiswahili siku yangu kama ya kama Kenya. Nitaisoma katika jina la Yesu Kristo. Yesu akasema nao tena kwa mifano, akawaambia, ufalme wa mbinguni unafananishwa na mfalme mmoja aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi. Akawatuma watu watumishi wake kuwaita wale waliokuwa wamealikwa karamu karamuni, lakini wakakataa kuja. Kisha akawatuma watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa kwamba karamu iko tayari kwa ajili yenu. Nimekwisha kuchinja mafahali wangu na vinono, karibuni. Lakini hawakuzingatia, wakaenda zao, huyu shambani mwake na mwingine kwenye biashara zake. Wengine wao wakamkamata wale watumishi wake, wakawatendea vibaya na kuwaua. Yule mfalme akakasirika sana, akapeleka jeshi lake likawaangamiza wale wauaji na kuuteketeza mji wao kwa moto. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi imeshakuwa tayari, lakini wale niliowaalika hawakustahili kuja. Kwa hiyo nendeni katika njia panda mkawaalike karamuni yeyote mtakayemwona. Wale watumishi wakaenda barabarani wakakusanya watu wote walio waona wema na wabaya. Ukumbi wa harusi ukajaa wengi, lakini mfalme alipoingia ndani ili kuona wageni, akamwona yule mtu mmoja ambaye hakuwa amevaa vazi la harusi. Mfalme akamuuliza, rafiki, uliingia humu bila vazi la harusi? Yule mtu hakuwa na la kusema. Ndipo mfalme akamwambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mkamtupe nje kwenye giza, humo kutakuwa kulia na kusaga meno, kwa maana walioitwa ni wengi na walio wachaguliwa ni wachache. Amen. Niliwaambia Biblia inazungumza na vitu vinaingiana ndani. Amen. Ameonesha mfano mwingine, anaonesha habari za karamu zinafanana, ufalme wa mbinguni unafananishwa na hii karamu. Amen. Aliandaa kama vile ile ilisoma mbele, waliandaa. Wametayarisha kila kitu kimekuwa tayari, lakini kuna tofauti ziko huko chini kuliko kuko tofauti katikati ya hii mwisho na tofauti ya hii na hiyo tulizosoma mbele. Amen. Anasema watumishi walienda kama vile mwenye karamu aliwatuma, mwende muwalee.
anaenda kwenye shamba kwa shamba yake, mwingine anaenda kwenye biashara, wanakataa kuja kwenye karamu, si ndio? Kama vile tulisoma habari za karamu. Sasa mfalme akaona hakuna miezi karamu yake itapita bure, sharti itimie miezi alikuwa ameipanga. Akawatuma watumishi mmoja tena mkawaelekeze wengine. Watumishi walienda wanasema, walipita barabara yote, walikusanya wabaya, wenye madhambi na watu wema, wote wakawasoma na kuwaleta wapi? Ndani ya karamu. Haleluya! Si wakawaleta, wamejaa na ukumbi kabisa, kwani kuonekana umejaa. Ikafika sasa wakati mfalme ilibidi afanye nini? Aende aangalie sare yake kwenye ameandaa karamu, kuona wageni walioingia, sababu wenyewe walialikwa wakufika. Mfalme akasema sasa, wale walioalika wakufika na hawa ndio wamefika, inabidi sasa nifanye nini? Niende nikatazame wageni gizi wanakaa, gizi wataandalia chakula wapate kukula. Mfalme anaingia papa maketi, anaanza kuzunguruka, anaangalia papa na zee. Papa na zee anavala nguo ya karamu. Anaenda kwa Jemima, Jemima anavala nguo ya karamu. Anaenda kwa baba yetu papa Mercy, ah, mzee anavala nguo ya karamu nzuri. Anaenda kwa baba Stadot, nguo ya karamu. Anazunguruka huko upande wote, anaangalia nguo za karamu anazivala nzuri. Akasema tafadhali nipite hii kipande ya huko. Anachunguza na chunguza na chunguza na chunguza. Haleluya! Amen. Mfalme alipokuwa akichunguza na
unaingia mkanisa haukubali mambo ya Roho Mtakatifu. Bali kwa mambo ya Roho Mtakatifu sema tu kiroho, kiroho anapenda kuonesha kama wewe unajenga kiroho. Hauna wakati ya Roho Mtakatifu kwa sababu unaanza Roho Mtakatifu ndio anaanza. Hauna wakati, hauna wakati kupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi. Ili Roho Mtakatifu akuongoze maisha yako, akuoneshe njia, akufunulie mambo. Wewe unaingia tu unabakia ule ule. Mfalme anapokuja anaangalia wengine wamempokea. Wengine wamempokea. Wafulana wamempokea. Kwa nini huyu akubakia anabakia wake tu vile vile? Hauna wakati ya kupokea Roho Mtakatifu. Huu badilikati unakuwa kama nabii au nabii ndio mwenye badilikati. Sasa wewe unabakia tu ne change pas. Sina wakati ya kupokea Roho Mtakatifu. Wako tu vile vile. Mfalme anasema mumkamate huyu mwenyako kubali kupokea Roho Bwana muongoze, mwenyako ni kubali kwa Bwana muongoza maisha yake, mumkamate mumfunge mikono na miguu alafu mumtupe huko nje, kwa hiyo tutakuwa kulia na kusaga meno. Amen. Baadaye ndio kulaumu watu, watumishi wa Mungu kabisa wafikake kwangu, watumishi wa Mungu sasa wako na upendo abatembelea naki bado kuna mashida, lakini wapende kujua shida za watu. Na wewe mwenyewe umejiletea shida. Mambo yanakukutana kuimba yako. Unajifanya wewe peke muumini wewe mwenyewe. Wewe peke unajifanya muimbaji, wewe peke unajifanya pastor wa kujihubiri, wewe peke unatamani nyumba yako, unajiweka ndio kanisa. Baadaye kesho baada ya kupata mangae, pata mangae kake, pata kama mkake, baba mzee mkake, baba mzee mkake, amupeleke na kuombea. Na wewe mwenyewe umejiletea shida. Ndugu mpenda tukumfalme. Tuko ndani ya ufalme na tutafuta ndani ya ufalme tuko na furaha. Haleluya. Tuache masababu sababu wakati tunapata aliko kutoka kwa mfalme. Sababu amesema ametoka juu anakuja na ufalme wake wote hapa kwetu. Na natukamata sisi tuingie ndani ya ufalme ili tujisikie furaha ndani ya ufalme. Lakini tunapokuwa ndani ya ufalme tunajikuta kama wenye wako nje ya ufalme. Acha mchana wale ndugu mpendwa. Uondoe kile kitu kinakuletea kuzubaa. Ondoa distraction maisha yako. Ondoa sababu maisha yako. Ukubali aliko, ukubali Roho Mtakatifu akuongoze, ukubali kumpokea Yesu kama Bwana na mwokozi wa maisha yako. Na maisha yako yatakuwa maisha ya furaha. Na maisha yako yatakuwa maisha ya raha. Na hautateseka. Watoto wako wanasoma wataendelea. Ukiwafunza wajue Mungu ni nani, wajue neno la Mungu Thank you.